ya kocha wa klabu ya Simba Sports Club. Ni kocha mpya huyo ambaye anachukua mikoba ya kocha Didier Gomez da Rosa, ameweza kuwasili leo, lakini kubwa zaidi ni kocha huyu kuweza kuwasili mazoezini. Lakini pia tunaona kuwa Mohamed Doja aliweza kuandika maneno haya baada ya kocha huyu kuweza kuwasili leo Tanzania, na ameanza majukumu yake rasmi na ameshawasili kambini na kukutana na wachezaji ambao wapo katika kikosi cha klabu ya Simba Sports Club ambao hawajaitwa na timu zao za taifa, na ameanza kazi mara moja. Lakini maneno ya Mohamed Doji, ananukuu maneno yake baada ya kocha huyu kuweza kuwasili Tanzania, ameweza kusema hivi: nina furaha kumkaribisha ndani ya familia ya Simba kocha Pablo Franco, ambaye alikuwa kocha msaidizi wa zamani wa Real Madrid. Karibu Tanzania na karibu sana. Kocha huyu amewasili na kwa kudhihirisha ubora wake na jinsi ambavyo anaipenda kazi yake, kocha huyu leo ameweza kuwasili kambini akiwa na CEO wa Simba Sports Club pamoja na meneja wa klabu ya Simba Sports Club Patrick Luemamu, wakiwa wanaongea na kubadilishana mawazo. Lakini pia ameweza kuwasili uwanjani na kuweza kuwaangalia wachezaji wa Simba Sports Club na kuanza mazoezi yake rasmi na kocha huyu, huku akiungana na makocha ambao walikabidhiwa timu hiyo, kocha Hitimana pamoja na kocha Selemani Matola. Na kocha huyu anakuja hapa akiwa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, na anaanza utaratibu wake mapema tu na klabu ya Simba Sports Club. Wana michezo yao mikubwa kabisa tarehe 19, lakini pia mchezo wao wa shirikisho ambao utakuwa ni tarehe 28, na wamejipanga kwa hivyo, na ndio maana ameweza kuleta kocha Pablo Franco ambaye mwenye CV ya kutosha, na ni kocha ambaye ana kila kitu ambacho kinahitajika kwa kocha bora, na ameshawasili na ameanza kazi rasmi, na kilichobaki kwa sasa ni kuweza kuiona klabu ya Simba Sports Club kama mashabiki ambao wanapenda mpira biriani, lakini pia kocha huyu mwenye falsafa ya kuweza kushambulia kwa kasi na kuweza kumiliki mpira, basi tutaweza kuona mengi kwa jinsi ambavyo wachezaji wa Simba Sports Club walioko kwa sasa ni wachezaji bora kabisa, na dirisha kubwa la usajili klabu ya Simba Sports Club wameweza kufanya sajili bora. Bwana, usisahau kusubscribe.